punde tu baada ya timu ya Gor Mahia kuondolewa na timu ya Napsa katika mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika nyumbani na ugenini. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalikuwa yameanza na mambo yakaendelea hapa katika yule mshike mshike wa kwanza, lakini mlinda lango hapa Boniface Olwoch alikuwa macho kabisa na kuhakikisha kwamba timu ya Gor Mahia haifungwi bao katika dakika zile za mwanzo mwanzo, wakati ambapo barubaru huyo Felician Okanda alikuwa anajaribu kwenda kufunga bao. Kisha yule mchezaji ambaye alionekana sana, mchezaji ambaye alikuwa anacheza maeneo yote, Kenneth Muguna aliweza kuisaidia timu ya Gor Mahia, na hapa basi akapata nafasi nzuri Clifton Mieso kwa mguu wake wa kushoto, alipiga ule mpira ambao ulinyooka kama sigara lakini haukulenga lango, na yeye mwenyewe jinsi ambavyo namuona ameshika kichwa na bila shaka anasema mama yangu we, bao hilo ningefunga lilikuwa ni moja kati ya mabao mazuri sana. Angalia jinsi ambavyo vijana wa timu ya Nzoia Sugar walikuwa wanajaribu pia kutafuta bao katika awamu ya mwanzo ya mashindano haya, ama katika shindano ya mwanzo ya mechi hii. Godfrey Ochieng alikuja hapa, lakini kile ambacho kilikuwa kimesababisha hapa mashabiki wa timu ya Gor Mahia ambao walikuwa wanatazama mchuano huu ni bao ambalo limefungwa hapa na barubaru Samuel Onyango nje ya miguu 18 nje ya mstatili, ambaye alipiga fataki kiki moja kali sana Katasi Humphrey kuangalia nyuma akakuta kile chuma kiko ndani ya wavu na kuandikisha bao moja kwa upande wa timu ya Gor Mahia kwa bila katika awamu ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa bao ambalo limefungwa na Samuel Onyango kwa timu ya Gor Mahia ambayo alikuwa ameanza katika mechi hii, kwa mujibu wa kocha wake kule ambaye ni Emmanuel Vazepito ambaye amshirikisha barubaru huyu Samuel Onyango. Alipatia timu ya Gor Mahia bao na wenzake basi akina Clifton Miheso walimshukuru sana kwa bao hilo. Kisha dakika 45 zikakatika, tukaingia sasa katika dakika 45 za kipindi cha pili. Lala kwa mkono wa buriani, ama tunasema lala salama, wakati ambao wachezaji wa timu ya Nzoia Sugar walifanya bidii kabisa kupitia kwa mchezaji Kaitane Masha ambaye aliugusa tu ule mchezaji katikati ya walinzi wawili wa timu ya Gor Mahia na kuandikisha bao la kwanza kwa timu ya Nzoia Sugar na kufanya mambo kuwa sawa kama sahani na kawa, yani Gor Mahia bao moja na Nzoia Sugar bao moja kupitia kwa kijana huyo, kijana mfupi Masha Kaitane ni mfupi lakini mambo yake ni marefu, ambapo alimwacha Boniface Olwoch akiwa amegaagaa pale chini. Goma tena ilikuwa imeendelea, barubaru Hilary Simiu alipata nafasi nyingine pale kuandikisha ushindi wa bao la pili, lakini hata hivyo aliruka akajinyumbua pale Boniface Olwoch akaugusa ule mpira kidogo tu hivi na ukaja nje ya kiwanja. Angalia alivyofanya barubaru huyu Hilary Simiu, alipiga ule mpira, Boniface Olwoch naye hakuwa mchache, alinyumbuka akapiga mbizi pale kama mkizi na kuugusa ule mpira kwa vidole vyake na kufanya mambo kwamba bao hilo halikuingia. Mambo yalizidi kunoga na hapa basi, hapa ndio sherehe. Hili ndio lile bao ambao lilivunjilia mbali kilimilimi cha timu ya Gor Mahia. Moses Mwale nje ya miguu 18 nje ya mstatili alipiga ule mpira vizuri kabisa na kumpata Boniface Olwoch kwamba hajajitayarisha, alikuwa kama hatua tatu ama nne hivi mbele ya ule mstari wa lile bao, kuruka kuangalia nyuma anakuta ngozi ya ng'ombe iliyowambwa na kutengenezwa kuwa mpira ipo katika wavu wake kama samaki ambaye